Watu wa Mariakani hamjambo? Mupo? Salamu alaikum. Haya, leo tumekuwa hapa Kilifi County. Tulikuwa na mashindano ya basikili hapo Kaloleni. Vijana wakapanda basikili wakashindana mpaka hapa Mariakani. Aliyotokea namba 1 ameshinda pikipiki ya $100,000. Tumesema badala ya kupeana samaki tunapeana nyavu ya kijana afanye biashara na pikipiki hiyo. Leo tumekuja hapa kwa sababu ya uwalishi ya viongozi wenu. Kiongozi wenu hapa ni mheshimiwa aliyokuwa waziri Zoro, Morris Zoro, ambaye anawania kiti cha useneta hapa Kilifi County, na ameingia chama cha farasi. Chama chetu ni RC, alama yetu ni farasi. Ofisi ya kwanza tumekuja kuifungua hapa Pwani, imekuwa hapa Mariakani, kwa sababu tunajua Mariakani ndio imechukua makabila yote. Tunataka Pwani iwe ni mfano mzuri ya makabila yote yanaishi na amani. Hata ikiwa kuna vurugu Kenya, hapa Pwani hakuna vurugu ya makabila. Tumeishi pamoja hapa Pwani. Hapa Mariakani kuna kila kabila. Kuna Wagiriama Mijikenda, kuna Wasomali, kuna Wakikuyu, kuna Warabu na Wahindi, na makabila yote ya Kenya yako hapa. Ndio tunaonesha mfano mpya wa chama chetu. Sisi tunataka haki kwa wote, kwa sababu tunataka kuishi nchi ya amani. Leo tuko hapa na mheshimiwa Zoro ambaye anawania kiti cha useneta hapa Kilifi County. Tuko hapa na mama Reverend Alice Getsa, mama wa kwenu, anawania kiti cha kina mama hapa kwenu Mariakani na Kilifi County. Kwa hivyo sisi ni wageni wenu hapa. Tumekuja na farasi. Tumesema hizi shida za Pwani zinawakumba makabila yote. Inawakumba Wamijikenda, Warabu, Wakikuyu, Wajaluo, Wakamba. Shida haichagui rangi wala kabila wala dini. Lakini shida hiyo lazima itatuliwe. Na kwa sababu ni shida inaweza kutatuliwa kisiasa, ni lazima tuwe na chombo cha kutatua shida hiyo. Na shida hiyo na chombo hiko ni chama cha kisiasa. Ndio sisi tulipoona tumepanda magari mengine ya watu. Si mimi nimekuja hapa nikaimba nyimbo nikasema chungwa moja maisha bora, nikasema kazi ianze, na wengine wakasema kazi iendelee. Kabla hapo tukaja hapa tukasema yote yawezekana bila Moi. Leo ni miaka 10 Kibaki anastaafu, shida ya Wapwani imebaki vile vile. Kwa hivyo tumesema ikiwa shida imebaki hivyo hivyo, lazima tutafute chombo cha kutatua hiyo shida. Na chombo haiwezi kutatuliwa ikiwa hatuna chama cha kisiasa kuketi kwenye meza ya kisiasa kudai haki ya Wapwani na ya Wakenya. Leo tumekuja na chama cha farasi. Tuna watu ambao wamepanda farasi, viongozi wenu hapa Kilifi County. Wala usibabaishwe kuona nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe jali nani atakuwa rais wa kaunti ya Kilifi. Kwa sababu ukiwa na shida, huyo rais kule Nairobi hawezi kukusaidia. Atakayekusaidia hapa ni gavana wako wa Kilifi. Atakayekusaidia ni seneta wako wa Kilifi, mwakilishi wako kina mama, na wajumbe na county representative wako hapa Kilifi. Hata kuja rais, hata kuja Kibaki, hata kuja Raila, hata kuja Uhuru, hata kuja Kalonzo Musyoka, atakayekusaidia ni hapa. Ikiwa siasa ya Kenya imegawanyika mara mbili, kule juu ya urais kila mmoja anasema nataka kumpigia kura mwana wa kwetu.
Mumpigie kura mwana wa kwenu. Sisi wa Pwani hajafika chenzo cha kufika kule mwana wa kwetu. Sisi tujali nani atatuhudumia sisi hapa mashinani. Hapa mashinani usibahatishe nani kiongozi. Hakikisha nani ni kiongozi. Na tukiwa na umoja, tukashikana kwenye gari moja, tutaweza kutatua nani kiongozi. Lakini tukigawanyika hapa, tutakuwa hatuwezi kujitetea sisi kule juu. Na sasa Kenya imebadilika, katiba imebadilika. Tumesema sasa uongozi na pesa za kuhudumia mwananchi na kuja hapa mashinani kwa viongozi wa hapa mashinani. Kwa hivyo usibahatishe nani kiongozi. Hakikisha nani ni kiongozi wako. Leo tumekuja hapa tena mara ya pili hapa Mariakani. Tunasema watu wa Mariakani, watu wa Kilifi County, sisi watu wa Mombasa hatuna njia ya kuingia Kenya isipokuwa njia ya Kilifi. Tunataka uhusiano mzuri baina sisi na nyinyi. Tuishi kwa amani, tushikamane pamoja. Tutafute wapi tutaweza kwenda. Na tusipojipanga tutapangwa. Tusipojipanga tutapangwa. Tutapangwa kama zile nazi pale sokoni. Tutapangwa kama zile papayu kule sokoni. Moja yaangalia mashariki, moja yaangalia baharini, moja yatafuta jua na mwezi kuangaliwa. Lakini ukisimama pamoja, shida ya ardhi itakuwa inaweza kutatuliwa. Shida ya makazi, badili ya vijana wetu kusimama manamba kila siku kuwa kwa stage, tunataka mitambo. Na hapa ndio inaweza kuwa industrial area ya Kenya hapa Mariakani. Vijana badili ya kuaneshwa kuwa kazi yao ya manamba, vijana kazi yao ya kuvuta unga na kufanya ulevi, itakuwa vijana kazi yao kufanya kazi na kujisaidia nyumbani. Hatuwezi kuongoza vijana na maisha ya vijana kwa mambo ya unga na ulevi. Na uzuri safari hii, wakati wa uchaguzi, sheria mpya imepitishwa. Hakuna ulevi wakati wa uchaguzi. Tumepiga marufuku ulevi na walevi wakati wa uchaguzi, kwa sababu nataka kura ya amani na kura ya akili. Uende uamke upige kura kwa mtu wako. Kwa hivyo watu wa Mariakani, tumekuja kwenu. Hapa ndio sura ya Kenya iko hapa Mariakani. Hapa ndio tutaonesha mfano mzuri kuishi kwa amani bila kuteta na kuleta ugomvi. Na uzuri 2008 ilikuwa kuna vurugu kule juu. Hapa Pwani ilikuwa hakuna vurugu. Tumeishi na amani ama tukiishi na amani? Kwa nini tubadilishe maisha yetu? Tushikane. Yule Mkikuyu, yule Mkamba, yule Mjaluo ni Mkenya. Shike mkono, mwambie panda farasi, tujenge taifa letu. Hayo ndio mambo ambayo tunataka kushikana. Na hatubagui kitu chochote. Lakini lazima tuende sambamba na mikakati ya dunia. Sijaona maisha yangu nchi ina bandari kubwa kama ya Mombasa na watu wake masikini. Nimeenda Dubai nikaona Waarabu kule matajiri. Nimeenda Hong Kong nikaona wale wa China matajiri. Nimeenda kule Singapore nikaona watu matajiri. Nikaenda ule Brussels, Ubelgiki, nikaona watu matajiri. Nikaenda New York na San Francisco na Los Angeles. Hizo mabandari watu wao matajiri. Lakini hapa kwetu Mombasa watu wetu ni masikini. Hiyo haingia akilini. Tuwe na shamba inaweza kulimwa na watu wanakufa kwa njaa kwa sababu hakuna wapaliliaji wa shamba hilo. Na sisi tunaweza hiyo kazi. Na hatujaunda chama kwenda kuuzia mtu, wala hatujaunda chama ya kwenda kufanya balala ashinde useneta. Tumeunda chama kwa 2017 tuwe na viongozi hapa Pwani. Tumeunda chama 2022 tuwe na rais atoka Pwani. Ama sisi si wa Kenya? Sisi ni wa Kenya kama wengine. Kwa hivyo tumeunda chama, tuna mwelekeo na tunaweza kubadilisha nchi yetu.
Leo tunashikana sisi kama chama cha farasi. Tumeingia feri na muungano wa Jubilee na tunaunga Uhuru Kenyatta mkono. Na tunataka kusema muungano wa Jubilee ni muungano wa vijana chipukizi wenye miadili ya digital generation, not analog generation. Tunaambiwa hiyo tarehe ngapi? Si tarehe moja ilizimwa ile simu yako, ile ya bandia. Si television itazimwa karibuni, ile analog. Na ikiwa Kibaki anastaafu, kwa nini Raila na Kalonzo hawastaafu? Sio? Si wazee wapisha vijana? Ama unataka wazee waendelee? Ikiwa wazee waendelee, basi Kibaki aendelee miaka 3. Unataka Kibaki aendelee? Tunamwambia mzee tosha. Tunakuheshimu, fanya kazi nzuri. Pisha mwingine kama Balala. Tusonge mbele, sio? Nawaambia kina Uhuru Kenyatta na William Ruto, 2017 tuko mchuano na wao. 2022 tutakuwa sisi wao badili ya wao. Tutabadilishana. Safari hii tutawaunga mkono. 2022 watuunge mkono sisi pia sisi. Sio? Siasa ni nipe nikupe, sio? Siasa ya maslahi, sio? Ama mnataka tuchagua serikali ambayo hawaletee maendeleo? Mkichagua serikali ambayo hailetee maendeleo, mtajuta nyinyi wenyewe. Kwa hivyo tuchaguane, tusibahatishe nani kiongozi. Tuhakikishe nani ni kiongozi. Hatuwezi kusema hapa Pwani ni maskini na rasilimali ya Kenya yote iko Pwani. Tuna mashamba makubwa, lakini mama zetu bado wanalima na jembe. Na kwengineko wanapawa tingatinga ya bure. Kule kwengineko wanapawa mbolea ya bure. Kule kwengineko wanapawa mbegu ya bure. Na sisi hapa Ganze tunakufa maskini, tunangoja cha bure. Safari hii tunasema hatutaki cha bure, tunataka cha jasho letu. Lakini wamejua wamefanya masikini. Wakati wa kura ukifika, watakuja kutununua na senti. Wamepora pesa huko, wanafikiri sisi maskini kwenda kuwanunulia. Tununuliwe kama